Majuma mawili baada ya jumba la kibiashara la Sunbeam kuteketezwa wakati wa maandamano na hata kusababisha vifo vya watu watatu hapa Nairobi, waathiriwa wanaendelea kuuguza majeraha na kukadiria hasara. Miongoni mwa waathiriwa ni Mashirima Georgina na Charles Munene, wanaosema kwamba sasa wamelazimika kujipanga upya. Mashirima anasema kwamba maisha yake yamebadilika baada ya kuvunjika mguu alipokuwa akijiokoa kwenye sokomoko la wahuni waliovamia na kuchoma jumba hilo. Gatete Njoroge anaarifu. Tunapofika nyumbani kwake Mashirima Georgina, hali ni kama hii. Anasaidiwa kuweka mguu juu ya mto kama alivyoagizwa na daktari baada ya kuvunjika wiki mbili zilizopita. Hapo ni kwa Irene. Mara ya kwanza kuona picha yake ilikuwa wakati wa maandamano tarehe 25 mwezi jana, wahuni walipovamia jumba la kibiashara la Sunbeam kupora na kisha kuwasha moto. Hapa alikuwa akisaidiwa baada ya kuruka kutoka ghorofa ya pili wakati jumba hilo lilikuwa likiteketea. Mwanzoni vile niliruka kutoka juu nikafika hii floor ya chini, ndio sikuweza kuendelea kuruka mpaka chini kabisa. Ndio watu waliweza kuja kunisaidia kuninyanyua juu, mguu ilikuwa imepinde imegeuka hivi imefura, waliweza kunisaidia kuniinua kunipeleka the other floor ndo waweze pia kunibebania wanirushe nje ndo watu waweze kunisaidia. Akiwa na maumivu hakuweza kupata ambulensi wala gari kumfikisha hospitali. Aliyemsaidia alikuwa mhudumu wa bodaboda aliyempeleka hadi hospitalini. Tukaenda Guru Nanak nikapata first aid, nikaweza kufanywa x-ray, nikadungwa pia shindano za uchungu. Yeah, nikakaa pale kwa masaa manne kuanzia saa 11 hivi na nusu mpaka saa 3 na nusu ndo nilikuwa natolewa pale. Nikapewa transfer nikapelekwa St. Peter. Alipata kuhudumiwa na kuruhusiwa kwenda nyumbani. Majeraha haya tayari yakiwa yamemgharimu zaidi ya shilingi 160,000. Safari ya miezi 6 ambayo Mashirima anasema inampa mawazo tele, kwani alipoteza zaidi ya shilingi milioni 2 baada ya maduka yake kuteketezwa. Nimeambiwa na daktari nitakaa hivi kwa muda wa miezi 6. Siwezi tembea, siwezi kanyaga chini. Nimekuwa najitegemea mwenyewe hapa kwa nyumba, sijakuwa na usaidizi wote. Ila sasa hivi imebidi nitafute msichana wa kazi ili aweze kunisaidia. Kuketi hapa siwezi kaa mwenyewe. Lazima nisaidiwe kutoka hapa chumba hiki nikija hivi. Charles Munene ni mmoja wa wale ambao kwa miaka 17 walitambua jumba la Sunbeam kama ofisi. Akiuza nguo, Munene alipoteza mali yake yote siku hiyo. Ni kama mtu ametoka shule unaanza maisha upya. Na sasa sisi afadhali mtu ametoka shule kwa sababu maybe akona mzazi ambaye anaweza msaidia. Sisi tuko na watoto wanasoma. Pale kwa biashara unapata watu wako na loans. Wataanza wapi? Hawana chochote, hawana stock, hawana duka. Watu wamekaa tu hoi hoi hivi sasa. Ni kama sasa ni watu ni kuomba tu. Tulipata fursa ya kuingia ndani ya jumba hilo, na ndani mabaki ya simu, vipakatalishi, vipuri vikiwa ishara tosha ya moto mkubwa uliokatiza maisha ya wafanyabiashara watatu na kuacha zaidi ya 300 wengine wakitafuta namna. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.